Hakuna kitu tumefanyia Nina. Vile nimeumizwa hivi sura, but you're not satisfied, you want to hurt me. Au utafanya nikaeni kama sijielewi, Lola. You know what? I just regret nilifanya. If I could go back in time, I'll do it again and again and again. What is the same for Uncle Mansion? See, that's what you wanted. To go reunited and now your family, sindio? Huh? Maskini mkubwa wewe. Matumizi yako wewe mwaka mzima yeze tutasha mtutare ya dile ni ya 1 month. Kujifanya hapa upendi pesa utakufa maskini. Enough, Lola. Enough. Enough. What's wrong with you two? And you, what are you doing here? Get out. Toka. Can you leave? We had quite the experience dealing with a gang of fraudsters. They abused our goodwill, but we, the Kambarages, managed to get on top and we rescued our daughter Nina from the Susa Tumegeuka gang. Wacha waandike ile tunataka, wacha waseme ile tunasema. But hii mpango yetu ikienda through ya leo, itajua ajui.